with a difference, no differences. This leadership you are seeing here. And we are going to be very firm. And we are going to call a spade. We are going to praise what is important and to make sure that our people get what they deserve. Deputy President, najua mmetengeneza jopo la kusafisha mto Athi. Mto Athi inapita hapa tu chini kwa Mama Kawaya. Kwa heshima ya Mama Kawaya, ambia hiyo jopo ikaze kani na tutaendelea kushikanisha watu wetu wote tusonge mbele, tukae kitu moja kwa sababu mukamba ni muyuti umwe meyenda ameli mwe yamwadhi mene imwe kanesa.